Kutoka kanda zote za taifa, hii ni Taifa Trends, kituo chako nambari moja. Karibu tuendelee. Langu jina ni Joshua Kiprono. Mmoja wa viongozi wa Azimio Moja ambaye aliweza kuchaguliwa kama seneta wa Narok kupitia kwa chama cha ODM, ambaye ni Ledamo Ulikinya, kwenye uchaguzi uliokamilika yupo mashakani kutokana na vurugu alizozua mnamo tarehe 15 Agosti mwaka 2022, kipindi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC Wafula Chebukati alipokuwa anatangaza matokeo ya kiti cha urais upande wa Bomas, ambapo ni makao makuu ya tume hiyo. Wafula Chebukati pamoja na wafanyakazi wenzake wa tume hiyo ya IEBC walipokuwa tayari kuyaachia matokeo ya urais Agosti 15, Ledama Ulikinya pamoja na baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja walionekana wakianzisha vurugu jukwani, kipindi ambacho Chebukati alikuwa amejiandaa kutoa hotuba yake, huku wakivunja viti pamoja na kushambulia baadhi ya wandani wake Rais William Samoei Ruto upande wa Bomas tarehe 15 Agosti. Kiongozi huyo wa Narok, kutokana na ripoti ambayo amepokea kwamba huenda akatiwa mbaroni kujibu baadhi ya maswali, amejibu kupitia upande wake wa Twitter kwamba atakuwa tayari kujibu lolote lile atakapoulizwa mahakamani kipindi serikali ya Kenya Kwanza itakapomtia nyavuni kuhusiana na vurugu aliyoianzisha upande wa Bomas. Nipo tayari kujibu chochote kama mtanikamata na kunichukua mahakamani kutokana na kile ambacho nilianzisha upande wa Bomas nilipokuwa natetea haki za kinara wangu Raila Odinga. Acha niwe mkweli, nipo huru na sitaweza kujificha. Kiongozi huyo Ledama Ulikinya aliongea akijibu madai ya seneta wa Nandi Samson Cherargei aliyemdokezea kwamba chuma chake kimotoni. Madai yote ya kukamatwa kwa Ledama Ulikinya yalianza pale alipokosoa tume ya upelelezi na makosa hapa nchini inayoongozwa naye DPP Nurudini Haji, alipotupilia kesi ya aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, kesi iliyomhusisha na ufujaji wa shilingi milioni 19 pamoja na kesi yake Ben Chumbo na wenzake 10 ambao walifunguliwa mashtaka baada ya kupora kampuni ya nguvu za umeme hapa nchini KPLC shilingi milioni 400. Tume zetu za kuleta haki hapa nchini zinathibitiwa na serikali, sababu tume ya DCI haiwezi kuharibu wakati wake kufanya uchunguzi alafu DPP Nurudini Aji anaamka siku moja na kutupilia mbali kesi hizo. Ni vibaya sana tukiendelea kushabikia kwa kesi ambazo zimetupiliwa nje wakati pesa za serikali zimetumika kufanya upelelezi kwenye kaunti ambazo washukiwa wameshukiwa. Alafu la kushangaza, kesi hizo zinatupiliwa nje eti kwamba hamuna ushahidi wa kutosha. Ledama Ulikinya aliweza kuongea upande wa Twitter. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Hiki ni kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, kinachohakikisha kwamba kimekupea kila kitu ambacho kinaendelea hapa nchini. Kila ambacho tunakuomba ni support yako ya kuweza kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina Joshua Arap Kipruto.